Nakumbuka mheshimiwa rais anaingia miaka mitano nyuma na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tunzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mboso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake mitano aliyotuongoza. Kweli sio kweli? Nani ajui kama ndani ya miaka hii mitano mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka mitano? Kulishia kutokeaga msanii ana hoteli zamani?